ili ni imundo kumundo, ili ni pige mbio la mgambo, mbio la mgambo ikilia kuna sikuna jambo jambo ni kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amuka ni twende kazi. Muko tayari? Muko tayari? Nilitangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa nchi yetu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi. Na ni ya vijana. Vijana muko tayari? Muko tayari? Mnataka baba aendelee na nyinyi? Baba endelee siendelee? Endelee siendelee? Unasema baba endelee, nione kwa mkono. Tumesema tunataka kupigana na adui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Hawa ndio adui ya watu wetu. Pale wako tukimaliza hao adui, Kenya itakuwa imeinuka. Sawa? Haya ndio watu wengi hawajaweza kuelewa. Adui wetu mkubwa ambaye ameathiri maendeleo kwa taifa letu ni kile inaitwa ufisadi. Semeni ufisadi. Semeni ufisadi. Ufisadi inadhuru nchi yetu kwa sababu watu wachache wanakuwa kama kupe, wanafyonza mali yetu alafu wanaweka mfuko yao kibinafsi. Tutaleta mabadiliko katika taifa letu ili yale hazina yetu, mali yetu yote tuko nazo, itasaidia wananchi wetu. Tunaona sawa sawa. Tumesema watoto wetu wote, naona watoto wengi sana hapa, watapata elimu hata kama wazazi hawana pesa. Watapata nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa? Wakimaliza elimu watapata kazi sawa sawa. Kazi wa maana. Hapana kazi wa kusukuma wheelbarrow. Sawa. Sawa. Ili wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa? Ili biashara yao iweze kunawiri na kupanuka na upakuleta faida kwanza. Mnaona vizuri? Eh? Kwa upande wa matibabu tumesema tutaleta kitu kinaitwa baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba kea. Baba kea itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, mama, vijana na wazee wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa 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 sawa. Mnaunga mkono? Alapo tutasaidia wakulima wetu. Lakini inaitwa smart agriculture. Wakulima watapata msaada kwa upande ya vifaa ya kilimo, alafu kwa mbegu, alafu kwa mbolea, alafu kwa soko. Sawa? Na wavuvi vile vile watapata msaada. Tuko wavuvi wetu wanasumbuliwa sana, wanaangamishwa hapa na pale. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Alafu sasa gharama ya maisha iko juu. Bei ya unga iko juu. Sio? Bei ya mafuta iko juu, sio? Tutapunguza gharama ya maisha katika taifa letu. Leo vizuri? Leo vizuri? Alafu wale maskini hoe hahe ambao hawana mapato yoyote kwa jamii, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Kule Amerika iko mpango kama hiyo. Hata kule Ulaya, hata kule India iko mpango kama hiyo.
tutaleta mpango kaa hapa, jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Pana mwambia ongo. Hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pale hawa jamaa wanaingia naye na kuiba mali yenu. Wakishaiba wanakuja naye wanajigamba. Harambee hapa na pale. Unajua hawa watu? Hiyo ni pesa yenu ambayo wameiba, sio? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Hawa maskani yao itakuwa Naivasha maximum security prison. Sawa sawa. Ili wa Kenya waweze kufanya maendeleo na ile uchumi yao inapanuka, ili Kenya itajirike, tuwe katika hali ya ufukara katika taifa letu. Sinawezekana? Sinawezekana? Kwa sababu tumeleta azimio la umoja, kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja, bila kujali ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, Mluhia, Mkisii, nyote ni Wakenya, sio? Tunataka kujiunganisha Wakenya wote pamoja. Mnaona mimi nimekuja pamoja na Uhuru Kenyatta. Uhuru sasa anawacha, baba anachukua. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tutafanya pamoja na Uhuru Kenyatta, yeye akiwacha mimi nabeba, na yale miradi ambayo ameanzisha yote nitakamilisha. Na ingine miango vile vile itakuja. Mtaona mabadiliko makubwa katika taifa la Kenya. Siku ile ambayo mtaona kama mimi nimesimama pale nimebeba Biblia kusema mimi Raila Amolo halo, mtahesabu siku 100, 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa zaidi. Tutaanza safari tofauti kabisa. Hao jamaa tutaona mambo yao. Manaka jamaa na matusi mingi zaidi. Ati yule mtu wa vitendawili, ati yule mtu wa nini, wa waganga, nini? Takataka. Yeye ni kama ile ngamia ambaye alikuwa kwa janga, tembea kwa jangwa, akapata mtu ameweka hema pale, akapiga hodi hodi, o jua iko kali sana, tafadhali unikubalie mimi niingie kwa hema. Kaba hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi. Tutakasema baba, wacha niende niingize kichwa peke yake, kichwa peke yake. Kwa kama ni kichwa peke yake, basi karibu. Oh, na shingo, wacha niweke na shingo vile vile, karibu. Sasa nundu yangu, nundu yangu sasa naeuka, karibu. Sasa matako yangu, matako yangu sasa, eh, karibu. Eh, alipoingia ndani ya hema akaangalia mwenye hema kumwambia, bwana, hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi, toka. Akampiga jamaa teke, sio? Unajua huyo jamaa, sisi hatuwezi kumbali jamaa ndani ya hema yetu, sawa? Tumweke yeye kando. Mimi na hakika ya kwamba mkifanya hiyo tutafaulu. Tutafaulu. Hayo sisi tunataka. Mimi nataka nyinyi vijana nyote na kina mama mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ngapi wako tayari? Kama wanajeshi wa baba, utakani wewe uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Mnayo?
basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrejesi mkuu atapiga parapanda, atapiga parapanda kusema kumepambauka. Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana.